Ajay mungil koyo doya moko meri nai guru yugeniye de mungil koyo. Obuone. Na utiria vice president na atweka wa kwaria na mwario mwe na roiga ati titheru ati ni akwenda gikuyu kinyitane awa muthingu uritha uri muonekera to uri onekeire acio matutongoragia hau kabere thai thathagia ngai thai tumucoma ati ithuothe ni tukanyitana tukiugaga thai thathagia ngai thai awa muthingu uri muthingu ucio unengerwo mwaki mwaki mathie na mbere na mubango Korea dia wolo koma baba dakaya na iduke moko matheri. Uritha ni tungihoya utuhingurire miaki ingi. Na urathime makiria mwandu hindire aruta mugambo akiaria na ruthiomi ruwitu awa muthingu ni turiiguaga. Kiira rucine baba waturingaringa na nikio tura. Dai. Gushirio umuthe fata witu uria munene. Deke kia mage kahuthagira kuhotira wakio kumwariria tumwire kondu ni ahoirwo muhera onake tikira gweka atia koreka ngiri athuri thai thai nitukunyitirira ndundu ino ya kiama thai naka tukwendia kiama kurege tagireire thai kunyitanire iduothe na ni get information ino ya mundu uri ungi wana kuri ukendie no ni wanjirire uma tiri haha athuri thai thai ni ngamini ya kuri adia Damini na muthingi waku no turikira thima na igongona ria kuwitire athuria kumuria na gitio kinene tunyitanire na athuria meha mbere itu turute press conference ino na dicho cia kiama nigetha agikorwo kwina national healing iria gwikwo itongoretio ni athuria ria tondu he maundu maria maguo ni gwikwo matigegwo ni gwikwo ni athuri angikorwo he igongona rikagwo na ngari ikagwo ni atumia angikorwo he undu ugekwo angicu ni ati tunyitanire miarire tukwaria gikeru-ini giki tumi support kiragatho citu athuri thai muthuri ucio ni arutite wira wa mwanya muno ni undu wa gukorwo twina patron na wakiri wa kiama wakiri kimemia gikeru-ini giki twina ngatho ni gukorwo twina umwe witu uria turaturire gitiini kiu kinene turicoka twimenye na tumenye haria kiama kiri na kiama ki haha turi tondu structure ciothe cia kiama ci thiini wa giikaro-ini giki Rigathi wa Gachagua ni arekire wega tondu Kajiado niwina guku kwa Somalia na Mugikuyu handu hothe ningiri tondu ucio ni utongoria wiiguru muno na nitukwenda gwa mugo mushera wa bari yaga ku ikare ya maina national deputy chairman 1 wa kiama kiama hiyo ni kama hatua ya kwanza na hatua ya muhimu zaidi yenye italeta amani ileta uhusiano mwema ili tuweze kama jamii ya Mount Kenya kuongea kwa sauti moja manake hatuwezi ongea kwa sauti moja kama hatusikizani hatuwezi ongea kwa sauti moja kama tumelewa kwa hivyo lazima tuwe hatujalewa tunaelewa vile tunasema hatuwezi ongea kwa sauti moja kama tuko na chuki ya kisiasa hatuwezi ongea kwa sauti moja kama tumewakosea wenzetu wengine kwa hivyo haya maridhiano hii safari ya maridhiano ambayo imeanza tunaomba isisimame ndio tuweze kupata sauti moja tuweze kuongea kwa sauti moja hata siku zijazo kuongea sauti moja ya kisiasa tuache kukaa kama nyumba ambaye imejenga hapa na pale tukae kama nyumba moja ya Gikuyu na Mobi na jamii zetu za Mount Kenya ambazo huwa tunaongea pamoja kwa hivyo huu ni mwamko mpya nafikiria huu ni mwamko mpya na labda tutaenda hatua nzuri kuanzisha utangamano ndio njia ya kwanza ya kuhamasisha wananchi wa sehemu hii ya Mount Kenya ndio tuweze kuweka kudumisha umoja na udugu.
Tunawauliza wale wengine viongozi wamunge mkono na kuchukua hiyo nafasi, hiyo example ambayo amempewa na naibu wa rais Rigathi Gachagua, na kufanya vile vile. Pia waombe msamaha. Hata sisi wengine ambao tulikosana, tukachukua mali za watu, tukaharibu mali za watu, tukatukanana, tukakosea wengine, wengine tukawapatia majeraha sababu ya siasa. Hata sisi wengine, kila mmoja wetu tuombane msamaha. Twanyita niraithuwa the nadu mirilio, tukiwa gathuri thai. Thai. Thai, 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 thai. Thai, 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 thai. Thai. Na tukauga korowagira. Korowagira. Jina langu ni Joroge Mugo. Thai. Jitago Ndito wa Gitau. Mungare wa Bariagesu. De chairman wa Kiambu County.